Unalima, unafuga, unatafuta faida halisi. Karibu Koko Shambani, kipindi kinachokuletea kilimo cha kisasa, mazao ya faida, ufugaji wa kisasa na biashara mbadala, kutoka kwa wataalamu wa kilimo na wakulima waliofanikiwa. Kujifunza mbinu zinazoongeza mavuno na kipato, kuanzia rutuba ya udongo hadi soko. Usikose Koko Shambani, kila Jumapili saa 10 jioni hadi saa 12 jioni. Koko Shambani, kilimo kinacholipa, maarifa yanayokuwa. Ni hapa Coco FM pekee. Kilimo ni miongoni mwa zile nguzo muhimu ambazo zinainua uchumi wa taifa, na ndio maana kila siku ya Jumapili Koko Shambani tunahakikisha kwamba tunakuletea makala maalum kuhusu mkulima hodari, kuonesha namna alivyofanya katika shamba lake ili kufanikiwa. Hii leo Koko Shambani tumezuru tena katika shamba la Coast Farm Care Center of Excellence kukutana na mkulima Ken, ambaye hii leo tumevutiwa sana na kilimo chake cha vitunguu. Tulikuwa tukikaa tukijua kwamba vitunguu haviwezi vikafanya vyema katika eneo la Pwani, lakini hii leo hilo tunalibainisha wazi hapa. Habari ya leo Bwana Ken? Salama sana. Tumekutembelea tena katika shamba lako. Leo tunataka kujua kuhusu kilimo cha vitunguu. Kwa shamba lako wewe unafanya kilimo cha kitunguu, si ndio? Naam. Na sasa leo tumekuja hapa ili tujue kilimo cha kitunguu. Labda tu kwa kuanza kabisa, unafanya kilimo cha kitunguu kwa ukubwa gani katika shamba lako? Ndio nilikuja kuanza kitunguu kulima hapa Mombasa. Manake hapa nimekuwa nikisikia wakisema kitunguu haiwezi fanya vizuri kwa mchanga. Kwa hivyo nilitangulia tu kwa ile kujaribu kaposhon tu kidogo kama kitunguu itaweza kufanya. Na vile ninavyoona, manake kitunguu ikiingia sokoni iko sawa. Nimeweka kaposhon kidogo, lakini after nime harvest nione venye imefanya, nitakuja kuwekelea vizuri. By the way, hiyo dhana imekuwa, manake hata sisi tumekuwa tangu tuko wadogo tukijua kwamba eneo la Pwani labda vitunguu haviwezi kufanya vyema, haviwezi kukua na kupelekwa sokoni, lakini hii tunajionea katika shamba lako. Labda ulipokuwa unaanza sasa, manake unasema wewe ilikuwa ni majaribio pia kama hichi kilimo kitafanya vyema. Katika shamba lako ulianzaje? Ulichukua hatua gani mpaka pale ambapo umefikia matayarisho ya shamba? Mwanzo mimi kitunguu upande wa seedlings hiyo ndio ile kitu ambayo nimetilia maanani kufanya seedlings As a Coast Farm Care Center of Excellence tuko na propagation unit So to have decided ni kujaribu hizi vitu tunafanya pande ya Central huko, tukileta hapa zitaweza kufanya vizuri. Okay. Kwa hivyo tukajadiliana tukasema na kitunguu tukiweza jaribu hapa, wanasema haiwezi fanya. Si tujaribu tuone kama itafanya. Na ndio maana tukakuja tukapanda aina mbili ya vitunguu hapa. Hapa niko na ile kitunguu inaitwa bunching onion na niko na spring onion. Okay. Aina mbili ya vitunguu. Tofauti ya hiyo bunching onion na spring onion, tofauti ni nini? Kama mnasikia ile kitunguu wanasema ndio kitunguu ya sambusa. Niite hivyo. Wanasemaga kitunguu ya sambusa. Kuna sambusa ambazo huwa ziko na vitunguu. Sasa ndio hiyo vitunguu ambayo unapanda hapa. Niko nayo hapa. Na aina tofauti hiyo nyingine ni gani? Hii nyingine ni ile bulb onion ile ambazo tunanunua kwa kibanda shilingi 5 shilingi 10. Naam. Okay. So umepata mbegu kule kutoka maeneo ya Central. Ukaleta katika shamba. Shamba ulikuwa umeliandaa vipi mwanzo? Shamba ni ile kama sasa ukiangalia nimefanya na hizi beds So kwanza ni kuitil vizuri, kuweka mbolea. Kitunguu inataka itengenezewe mahali mzuri sana. Ukiangalia hata nini yake zimeshikana, yani spacing yake inakuwa ni ndogo sana. So lazima uweke hiyo mchanga yote ikuwe ninio mbolea vizuri sana. Hata ukiweka mbegu yako hapo iweze kuenda vizuri. Shamba naona kama umeliinua kidogo hivi. Kuna umuhimu wa kuliinua ama mtu hata kama hajalinua lakini anaweza kapanda? For us wenye tunatumia drip irrigation, kwa hizi beds zetu tunakuanga tumeziinua kidogo. Sababu pia ya mvua ikinyesha inakuwa maji yako ile maji ya mvua haribu mmea wako, na kwa tumeinua kidogo. Okay. So umeleta mbegu, umekuja ukapanda shamba, umeandaa shamba lako paka umepanda. Sasa pale baada ya kupanda sasa kuna utaratibu gani ambao mwingine uliufuata sasa? Manake nafahamu kile kilimo chengine kuna mambo ya mbolea, lakini kabla tufike kwa mbolea, labda umepanda ile mbegu pale, umeanza kumwalia maji, ni kipi chengine kinafuata? Kitunguu kama mimea ingine
Kwanza nilitaka niangalie vizuri sana, kwa umakini sana, ndo at least niweze kuona ni kweli inafanya ama haifanyi. So I did my best kwa hii kitunguu. Ni ile mbegu, kwanza unatafuta mbegu nzuri. Nilitafuta ile mbegu certified seed F1 hybrid ndo nilikuja nikapanda hapa. Na from there nimekuwa nikiangalia kama mimea ingine iko katika hii shamba, madawa ina nini vizuri pia, manake pia ikiguzwa na magonjwa sitapata ile results yenye natarajia. So nimejaribu kuiangalia vile inafaa vizuri, ndo at least niweze kuona kama nitaweza kupata ile expectation yangu na hii kitunguu kama itaweza kunipa. No. Ningependa kufahamu labda hii mbegu ambayo ulikuja ukapanda ilikuwa sasa ni ile ya kitunguu ishaanza kutoa majani ama ni mbegu ya aina gani? Maanake tunafahamu kwamba hii mimea mingine labda kuna mbegu ambazo zile tembe zile unakuja unapanda kwa shamba, lakini hii mbegu ya kitunguu ilikuwa ni sampuli gani? Mwanzo nilinunua mbegu seeds, ile mbegu yenyewe kama nilivyoeleza hapa kwa shamba. Hizi mbegu yote, mimea yote ambayo tunapanda hapa, first we propagate for ourselves. Okay. So tuko na propagation unit ya kulea hii mbegu mpaka ifikie ile kiwango ya kupeleka shambani. Okay. Ndio uweze kufanya transplanting. So kitunguu yangu niliweka kwa nursery. We have a propagation unit here, I will show you. A greenhouse. Tuliweka mbegu zetu pale, zikakawia kwa kiwango cha mwezi mmoja niweze kufikia ile ya kuleta shambani. Naam. So umeileta hapa, imechukua muda gani mpaka ndo ifike kile kiwango cha kwamba unaweza ukatoa na kupeleka sokoni? Huwa inachukua muda gani ndio ikomae? Kitunguu after kuitoa pale kuipanda inachuanga muda wa miezi 3. The next 3 months hiyo kitunguu iko imeingia sokoni. That is ukiangalia vile inafaa, umeweka maji, dawa, fertilizers, 3 good months you are good to go. Hiyo miezi 3 ni kwa aina yote ya vitunguu? Manake katika shamba lako kuna aina 2 ya vitunguu, vyote vinachukua miezi 3 kukomaa na kupeleka sokoni, ama kuna mmoja ambao unachukua muda zaidi? The bulb onion, hii kitunguu ambao mnanunua maduka kama vibandani sokoni, inachukua miezi 3, 30 to 35 inakuwa iko ready ku harvest. Na nyingine inachukua 30 miezi 2. Yeah. Katika shamba lako naona kwamba unatumia drip irrigation, lakini sasa hii kitunguu inahitaji mbolea ama inafaa uipande kwenye mchanga ambao uko na rotuba ya kutosha, na hiyo itakuwa ni basi, haihitaji mbolea? Hapa kwangu natumia mbolea na pia mchanga wenyewe nimeufeed mwanzo, nimeiweka mbolea alafu bado niko na mbolea. So hiyo mchanga uko na rotuba, ndio maana hiyo kitunguu unaiona iko hivyo. Naam. Okay. Upande wa wadudu, kuna magonjwa ambayo huwa yanakuja yanaandama kilimo hiki cha vitunguu? Kitunguu baridi ndio huwa naiweza sana, lakini hapa Mombasa sijapatana nayo. Hapa tuko Kilifi. Yes, tuko Kilifi County. Sijapatana na ile baridi vile, but huwa kwa kitunguu baridi iko sana. Okay. Ikikuja ni wadudu, kitunguu ni moja ile ni mmea mwingine fani sana. Maanake kitunguu yangu ukiangalia vizuri nimepanda kando na mboga hivi. Kwa ile ninio ina repel insects, kuna ile wadudu hawanini mahali kuna kitunguu. So inasaidia mpaka mboga yangu hailiwi na wadudu. Yeah. Upande wa soko sasa hivi naona uko karibu kuvuna bila shaka. Upande wa soko umejiandaa vipi? Unategemea wateja wa aina gani, ama utasupply kwa wateja wa aina gani? Maanake hizi ni aina ya kilimo ambacho market iko kila wahali, soko liko la kila siku. Kitunguu soko yake haikosi, lakini hapa kwangu fono sikuwa nimeka ile kitunguu mingi niseme eti ndapeleka sokoni. Yangu ni nitaconsume na wale wanakuja hapa kitunguu ya 20 kidogo kidogo, maanake sio mingi. Okay, wale wateja wa hapa kijijini. Wale wa kila siku au ni ile kidogo watapata. But sasa after imetoka ndo nitawekelea nijue I will do something. Okay. Kwa hiyo kitunguu. So umesema kwamba hii ni mpango wa majaribio, kwamba umechukua zile mbegu kutoka maeneo ya Central ukaleta katika eneo la Kilifi. Ulikuwa unataka kujua kwamba hiki ni kilimo kinaweza kufanya vizuri, lakini umejionea kwamba ni kilimo ambacho kimeweza kushika vizuri na unaweza ukakiendeleza. Next time unapanga sasa kupanda katika umbali ama ukubwa wa kiwango gani katika shamba lako? Kulingana vile imenipeleka inaenda vizuri. Niko na kanusu kako mahali na hapa chini. Hapa neka.
tagonga kitunguu yote. Manake najua nao nikipiga temi yangu vizuri ikipata soko haitakuwa iko sawa. Yeah. Wewe ni kijana marika tu kama mimi. Kuna wale vijana wengine ambao huwa wanalia kila wakati hawana kazi, wanangojea kuajiriwa, lakini nimegundua kwamba katika sekta ya kilimo kuna nafasi nyingi za ajira, kuna faida nyingi sana ya ajira. Ungependa kumwambia nini ule kijana ambaye yuko pale nyumbani hana labda kazi ya kufanya, na akiingia katika sekta ya kilimo anaweza kapata ajira na akaweza kuendeleza maisha yake? Ungependa kumwambia nini? Anzie wapi? Ndugu yangu, dada yangu, kilimo ina pesa. Na hapa usibague kazi. Mimi nakwambia usichague kazi. Kazi saizi imebaki shambani. Shambani ndio kila kitu. Hata ukiangalia wale watu wakubwa huko, wakirudi makwao ana mahali analima. So usibague kazi. Ile kashamba kidogo uko napo nyumbani, ka kitchen garden, you can do something. You can get some cash from there. Yeah. Kwa hivyo hiki ni kilimo ambacho unaweza ukakifanya hata kama kilimo bustani, hiyo kitchen garden unasema? Yeah. Uko na ka kitchen garden kako ka 10 by 10, my friends. You are good to go. Utakosa 100 yako 2 kila siku. Na kaka tu kadogo hapo ukifanya vile inastahili. Okay. Utawahi kosa pesa ya unga hapo, utakosa. Yeah. Serikali imekuwa sana ikijitolea kwamba itasaidia vijana. Sasa katika sekta mbalimbali, kilimo ni sekta mojawapo. Labda ungependa kuambia nini serikali kwa niaba ya vijana? Kwanza ituangalie pande ya mambolea. Yaani hii vijana washikwe kwa pamoja, zile groups waonyesheni kile watafanya. Na wakija kwa kilimo wawe na watu wanawaelimisha vile inastahili, na wataendelea vizuri. Shukran sana Bwana Ken, umetuelimisha vya kutosha kuhusiana na kilimo cha kitunguu. Hatukuwa tunajua kwamba kilimo cha kitunguu kinaweza kikafanya vyema katika eneo la Pwani, lakini elimu yako na kile ambacho umekuja ukatuonesha katika shamba lako, sasa hivi tumejua kwamba hiki ni kilimo ambacho tunaweza tukakifanya. Tumeshukuru sana. Wakati mwingine kama kuna jambo lolote tutakuhitaji. Asante sana. Karibuni sana. Asante. Naam, kama ulivyosikia mtazamaji na msikilizaji kutoka kwa mkulima wetu hodari Bwana Ken, yeye anafanya kilimo cha kitunguu. Hatukuwa tunafahamu kwamba ni kilimo ambacho kinaweza kufanya vyema eneo la Pwani, lakini tumejionea, na bila shaka umesikiza, umejionea pia. Na kwa wale vijana, Ken amekwambia kwamba hata kama hauna sehemu kubwa ya shamba, unaweza ukafanya kilimo bustani, kitchen garden, pale katika sehemu moja ambayo unaishi pale unaweza ukafanya kilimo hiki na ukapata faida. Huyo ndo alikuwa mkulima wetu hodari. Hii ni Coco FM, Coco Shambani, na mimi ni Joseph Jira. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.